Mtazamaji, zaidi ya Wakenya milioni 1.16 wamejisajili katika bima ya afya jamii kabla ya kuzinduliwa rasmi kwa bima hiyo ya kuwekwa kwa huduma za matibabu katika mitandao ama mtandao tarehe moja mwezi ujao. Kunradi. Na waziri wa afya Dr. Deborah Mulongo ambaye alizindua mafunzo maalum ya kutumia mtandao wa afya hiyo ya jamii huku akiashiria kuwa masuala machache yaliyosalia yatatatuliwa kabla ya kuzinduliwa kwa bima hiyo. Mtandao huo, mtazamaji, wa bima hiyo ya afya unalenga kuboresha utoaji wa huduma za afya na kudhibiti ipasavyo usimamizi wa bidhaa za afya. Thank you very much. Wakenya ambao tayari wamejisajili kwa bima ya afya ya jamii wataanza kufaidi huduma za matibabu katika hospitali za umma kuanzia tarehe mosi mwezi Oktoba mwaka 2024. Serikali ilikuwa imeweka makataa ya miezi mitatu ili kutoa fursa ya mpito kutoka hazina ya bima ya afya hadi bima ya afya ya jamii ambayo yanamalizika tarehe 30 mwezi huu. Those who are registered and they want to go to hospital, they will receive treatment or services under the SHAB benefits. So it is good to register so that you are known. When you go there, you can easily be identified because you will say, I have paid for my registration, I have paid for my premiums, and therefore I should be entitled to treatment under the SHAB benefits. Kufikia sasa, zaidi ya watu milioni 1.16 wameshajisajili kwenye mpango huo. Watu zaidi ya 700,000 wamejisajili kupitia ujumbe mfupi, wengine 400,000 wakijisajili kwa kutumia tovuti ya bima hiyo, ilhali 1,027 wamejisajili kupitia tovuti ya Afya Yangu. Wizara ya Afya inasisitiza kuwa hakuna kurudi nyuma. As far as readiness for 1st of October is concerned, I think we can confidently say we are somewhere in the neighborhood of 98%. The system is open, they need to register. They can even register that very day or that 1 hour before going to hospital. And they need to, if you are in, you're not employed, and you make your payments, because the system will tell you how much you're supposed to pay, and you make your payments, and you walk to the hospital. What we are simply saying, we are not going to be manual. We are saying we want to be digital. Hii leo, waziri wa afya Dr. Deborah Mulongo alizindua warsha ya mafunzo kwa watoaji huduma za teknolojia ya mawasiliano kufanikisha utekelezaji wa mpango huo. Let us be able to consolidate everything. Let us be able to cascade at county level and at facility level. Zaidi ya hayo, mafunzo kuhusu mifumo ya taarifa za usimamizi wa afya na wahudumu wa afya ya jamii yataendelezwa sambamba ili kupiga jeki shughuli ya usajili. Kamchemenza, Darubini.